utakuwa na yeye na atakuongoza kwa kila jambo, na hiyo ndio furaha. Msomaji wangu, kitabu ni cha Yohana sura ya 3. Kitabu ni Yohana sura ya 3 mstari wake wa 16 na 17. Furaha ya kutubu. Nasemaje? Nasemaje? Kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nasema nini? Furaha ya kutubu ni kwamba ukienda kwa Yesu utakuwa na maisha. Ukienda kwa Yesu atakueleza. Ukienda kwa Yesu utapata wewe ufalme. Hiyo ndio furaha tunapokuwa katika hii nchi, tunapokuwa katika hii dunia. Wapendwa, unapotubu dhambi zako uende kwa huyu Yesu, utakuwa na uhakika Yesu atakupatia maisha. Mungu huyu Yesu hawezi akakuacha, atakubariki na atakupatia zawadi ambayo ni ya uzima wa milele. Haleluya! Sio ni furaha ya kutubu. Furaha ya kutubu ni kwamba utaingia ule mji, utaingia huko, utaingia ukae na yeye, utaishi na yeye maisha yako yote. Huyu Yesu atakupigania. Kuna furaha kubali huyu Yesu kupitia kwa kutubu. Kuna furaha. Furaha ya kwanza tumesema Yesu atakuja kwako, na ukiwa na Yesu atakupigania, atakuongoza kwa kila kitu. Mtakuwa na yeye, mtakula na yeye, mtaishi na yeye, mtafanya yale yote ambayo ungetaka na yeye. Huyu Yesu ukimkubali kupitia kwa kutubu, na ukikubali huyu Yesu, ni kwamba utajitengenezea nafasi mwafaka ya kuuliti ule ufalme, ya kuingia ule mji ambaye alienda kutuandalia. Ni kwamba huyu Yesu enyewe anarejea, huyu Yesu anarudi, na tumepatiwa zawadi ya kutubu. Zawadi ya kutubu tunastahili tufurahi, kwa sababu Yesu ametupatia zawadi ya kutubu, ili zizi zote twende kwake, tuishi naye maishani mwetu yote, akiwa kiongozi wetu. Huyu Yesu, furaha ipo kwa kutubu. Yesu atakuja maishani mwako. Yesu atakupigania, na zaidi ya yote utajitengenezea nafasi mwafaka wa kuingia ule mji. Wapende kumwamini Yesu, kuja kwake na kuna furaha. Kupitia kwa kutubu, enda kwake na kwa kuongoza. Kupitia kwa toba au kutubu, Yesu atakuongoza. Nendeni kwake, kuna furaha. Yesu si kama binadamu. Yesu si binadamu, wapendwa. Yeye akituahidi kitu lazima atimize, lazima atimize. Wapendwa, njoni kwake kupitia kwa kutubu. Kuna furaha kwa kutubu. Furaha ipo, furaha ipo wapendwa. Ombi langu na ni ombi lenu pia, zizi zote tunataka kuingia ule mji, na kuingia katika ule mji lazima tuje kwa Yesu kupitia kwa kutubu. Si sote tutaingia huko. Furaha ipo wakati tunatubu. Kubali Yesu. Yesu anasimama tu kwa mlango, anasimama karibu na wewe, anakuambia mtoto wangu, sio uje kwangu, nikubalie ningie maishani mwako. Mara nyingi unaweza jiuliza, kwa sababu tunajua yeye huyu Yesu ni roho. Huyu Yesu ni Spirit, anaweza akaingia maishani mwetu apendavyo. Mbona anasimama anaendelea kutuita? Amekupatia nafasi uende kwake, utubu, naye ataingia kwako. Ukitubu wapenda, enyewe kwa na uhakika huyu Yesu ataingia maishani mwako. Hawezi akakuacha. Mkubali, anasimama kwako, anaendelea kupita kila siku, kila wakati anakwambia, mtoto wangu, sio nikubalie niingie maishani mwako.
ndio umekuwa mgumu, lakini upendo wa Yesu ni mzuri. Baada ametupatia nafasi, anaweza akaingia maishani mwako, lakini ametupatia nafasi. Uache dhambi, urudi kwake, utubu, upate ufalme wa mbingu. Yesu hataki tupotee. Sisi ndio wale ambao alifilia msalabani. Ndio maana anaendelea kupita kila wakati. Ndio maana amesimama kwa mlango. Sisi tumesoma kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 3 verse 20. Ananiita, anakuita kwa sauti ya huruma. Anakuita kwa sauti ya upole. Kwa moyo wa huruma, kwa mtoto wangu, siuje kwangu, rudi kwangu. Tubu dhambi nikupatie ufalme wa mbingu. Tubu dhambi nikusaidie kwa maisha. Mbona unanikataa mtoto wangu? Unakumbuka nilikufilia msalabani? Mbona unaniacha? Nikubalie. Anaendelea kupisha, anaendelea kuita. Ndio maana nasema wapendwa, hii dunia wapendwa ni mtu binafsi ambaye hapotee. Ni mtu anaamua potee. Mbona nasema hivyo? Huyu Yesu ametupatia zawadi ya repentance, ya kutubu, tuende kwake. Haijalishi mpendwa umefanya dhambi namna gani, haijalishi umefanya dhambi namna gani, lakini unaposikia sauti ya Bwana na ujitoe kwake, Yesu atafurahia, kwa sababu Yesu anataka kusamehe, anataka kusaidie. Nendeni kwake. Tubu wapendwa, kuna furaha. Kuna furaha. Unaweza jiuliza mwenzangu, kuwa na Yesu mahali vitu zote za ulimwengu zinatoka. Na ukikubali Yesu ndiye maishani mwako, jiulize tu swali, anaweza akakuacha? Anaweza akakuacha ukiwa mtoto wake? Atakupigania. Hiyo ni furaha ya kutubu. Hiyo ni furaha ipo wapendwa, ukienda kwa Yesu. Twendeni kwake tutubu. Mwana wa ulimwengu anarejea karibuni. Wapendwa, mkubali Yesu, nenda kwake kupitia kwa njia ya kutubu, ili sisi zote tuingie ufalme. Tusikose. Ombi langu ni kwamba nisikose katika ufalme, na ombi lenu pia msikose ufalme wa mbingu, hadi wakati tumepatiwa kitu inaitwa kutubu, repentance. Hiyo ni zawadi ya Mungu wapendwa. Hiyo ni zawadi ambayo tumepatiwa kwa kila mtu, ili yeyote asipotee. Tumepatiwa. Naweza jiuliza kwa shule, umeanguka mtihani na umepatiwa nafasi nyingine, usifanyie hiyo nafasi mchezo. Usifanyie hiyo kazi mchezo. Lazima ujisaidie, lazima ujitume, ili usirudie na makosa. Ndio maana jioni ya leo nawaambia wapendwa, kuna furaha kwa kutubu. Njoni kwa Yesu, tubu dhambi zako. Haijalishi umefanya dhambi namna gani, haijalishi yale yote ambayo umefanya. Huyu Yesu sisi zote anatupenda, na anafurahia wakati mwenye dhambi anabadilika, anarudi kwake. Hii inakuwa ni furaha ya Yesu. Na sisi mbona tusifurahishe Yesu siku moja? Mbona tusiaje dhambi, tutubu, twende kwake atusaidie? Wapenda, kuna furaha. Usikose ufalme. Mwana wa ulimwengu anarudi. Usikose. Pigana sana uingie ufalme. Hii nafasi ambayo ametupatia kutoka sasa, itumie vizuri. Tubu dhambi zako, nenda kwa Yesu na utapata furaha. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Wapendwa, kama ni ombi lako, enyewe unasema nimefanya dhambi siku mingi, lakini leo hii nataka nirudi kwake, nitubu dhambi, nikuje kwake. Kama ni ombi lako